Oh, mae. Karibu. I don't speak it to Swahili. Anasema It's very simple because you understand it. Katokea I come from is Singidani, zake Igunguno. We prepare to learn the language. Dodoma They tell you more. ujamao. You ask how many questions. Yani kuhusu He drive my car every day. burudani. She cook a stiff porridge. Anasema endeleeni He try to give us education. kuhusu I like me parent, my parent have every time. Anasema hana shida. It's not how many questions. Yeye ana shida tu kubwa kubwa. I'm very glad to meet you. Anasema atazoea Tanzania. Do you remember me? Japokuwa kuna joto. About something together, my family. Anasema ukitaka baridi labda ende Arusha. Ah, no like for that. Yaani hapa hapawezi kabisa Bongo. Do you understand? Ukitaka baridi, I'm okay. Wende Arusha. Listen to me. Sehemu nyingine tena. Okay, thank you. Iliyokuwa na baridi. It's fine. Kwenye friji. No problem. Yani hamna wasiwasi. Do you remember me? The problem together people man. Karibuni sana katika kipindi chetu hiki. This is my wife. Anasema mimi ndio mmewe. Unasemaje? Mfano. Mfano namtolea nani? Sasa ukaa paja. Mashavu kaba kulia supu.